Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa onyo kwa vijana ambao wanapanga kujihusisha kikamilifu na maandamano dhidi ya serikali almaarufu 8/8 Machi hapo kesho. Akihutubia wanahabari, Mwaura amesema amewaambia vijana kuwa matakwa yao yamesikilizwa na serikali na kupewa kipaumbele, huku akiwahimiza waipe serikali muda wa kuangazia malalamishi yao. Gloria Musimbi na taarifa hii. Huku kukiwa na wasiwasi kuhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika kesho Alhamisi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameonya Wakenya dhidi ya kujihusisha na maandamano ya kuvuruga amani. Akizungumza jijini Nairobi, Mwaura amekashifu mipango ya maandamano dhidi ya serikali na kusisitiza wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida. Ndio waandamanaji wana haki yao, lakini sisi kama serikali tunatoa mwito kwamba watu wasiingilie hayo maandamano, hata kama ni haki, lakini lazima kuwe na sababu tosha. Na hiyo sababu tosha ni kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yamewekwa katika makatato tofauti, adhi hali tofauti katika mitandao ya kijamii, mengi tu yameweza kuafikiwa na rais. Tunasema 8/8 tuko job, 8/8 tuko haso, 8/8 tuko katika majukumu yetu ya kila siku, hakuna mambo ya maandamano. Aidha, amehimiza Wakenya kuiunga mkono serikali, huku akiomba wananchi kuwapa viongozi hao wapya ambao ni mawaziri wateule muda wa kutekeleza matarajio yao. Ameweza kuvunja baraza la mawaziri, amepunguza makadirio ya bajeti ya ofisi fulani, ameweza kuonyesha ari kabisa kwamba mashirika ya kiserikali 47 yanaweza kubadilishwa. Amefanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni masuala sugu, kwa mfano wale manaibu wa waziri ma CS amekataa kuidhinisha waweze kupatiwa kazi. Kwa hiyo ni mambo mengi, tukubali kwamba mambo mengi na pia ameleta sasa sura ya kitaifa katika serikali. The number of members of the cabinet are no longer in that cabinet, so it's not one and the same. You can also not say that there is no change yet, because we had the Kenya Kwanza administration, but now we have the broad-based government. Akiangazia juhudi za serikali katika ufadhili wa vyuo vikuu kulingana na uwezo wa familia, Mwaura amewahakikishia wanafunzi wanaotarajia kufaidika na mpango huo kuwa serikali imetatua swala hilo. Sasa hivi serikali imetoa mfumo mpya ambao utasaidia vyuo vyetu vikuu visiweze kufungwa, kwa sababu zilikuwa na madeni zaidi ya bilioni 77. Inamaanisha nini? Kwamba kila mwanafunzi ataweza kupatiwa nafasi kulingana na uwezo wa familia ya kwake, kuwekwa katika zile band 5. Ataorodheshwa kiwango cha kwanza, watapatiwa ufadhili wa serikali kwa 95%, na hawatalipa pesa nyingi isipokuwa shilingi 5,995. Akiangazia tetesi za sheria za mifugo, Mwaura alidokeza kuwa serikali itahakikisha kuwa chakula kinachopewa mifugo hakiathiri uzalishaji wao. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba kama serikali kwamba wakulima wetu hawapatiwi chakula cha mifugo ambacho kinaathiri uzalishaji wao. Pia ikifika mambo ya nyuki na asali, watu wengine wanatumia wanatumia sukari, ndizi kutengeneza asali gushi, uki gushi. Kwa hiyo serikali imetoa inapendekeza katika hii sheria kwamba watu, kila mtu kama uko na watu wako pale, uko na lazima uhakishe kwamba umeweka jina, ili tuondoe wale ambao ni watapeli. Lakini sio eti kusema kwamba sasa eti itakuwa ni, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaiba, wanafanya, na hili ni jambo ambalo linafanyika ulimwengu mzima. Kwa hivyo nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.